uzu kukosa security hapa chini lowa mudhara pale mbunda ya Isiolo na Meru County. Mimi niko na uchungu sana na niko na maswali kadhaa. Kwa nini sa ile ng'ombe anaibiwa apandi pande hii, aendi pande ya Meru, ama aendi pande ingine zote zinateremuka kwa Isiolo County, na pia zinateremuka kwa Turkana County. Kwa hivyo waizi wa ng'ombe ni Turkana County na Isiolo County. Kwa hivyo nataka kuambia DCI uteremuke, ukamate governor wa Isiolo, na ukamate governor wa Turkana, sababu hao ndio wezi. Hao ndio wezi wa ng'ombe. Alafu nataka kupea Matiangi 7 days notice. Ukuwa umeleta askari wa kutosha, na hiyo shinda iko hapa Jangwani ikwishe. Kama sio hivyo, sisi wenyewe tutaingililia, afadhali tutembee na miguu tuawe. Sababu kama serikali inashindwa kulinda wananchi wake, sasa hii serikali ya aina gani? Na sitaongea hii maneno tena, nitaongea baada ya 7 days.